Haya, 1, 2, 3, 4, hey. Haya ladies, wacha lean, wacha. Haya, wache nione nyinyi. Wache nione nyinyi. Representative akuje mbele. Wewe ndo wewe ndo hiyo. Wache nione representative. Haya. 1, 2, 3. Hey, hey, hey. Akuja lean, kuja hapa. Wewe kuja hapa. Kuja. Wache tuone nani. Is it the ladies or is it the men? Sawa. Wewe. Haya, twende. Haya. Wache tuone nani alichagua timu yake vizuri. Weka makofi. Psych. Hey. Jerusalem. Haya. 1, 2, 3, 4. Ah! Ije kata. Hao watu walikuwa wamejifunza hii kitu. Umejifunza. Wache, weka lingala. Weka lingala. Wache nione lingala. Peke yako, mami, peke yako. Haya. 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 Haya, weto, haya, lean. Thank you. Kuja. Mwingine ya kopi. Nani? Wewe kuja. Wacha tuone. Jizo. Yele minona kwe. Osani nolokote. Otukino kutute. Na pete kaka bongo yuke. DJ, kata. Hey. Ha. So. Wakubwa, ni nani wanaweza? Is it the boys or is it the ladies? Pandei, is it the boys or the ladies? Ati nani? The ladies. Huku nasema nani wanaweza? Ati nani? Boys. Ladies. And the ladies have it. Anachukua, anaweka. DJ, kata. Nataka unipe ngoma ya ladies mzuri, pambio mzuri, waende pole pole, wakikaa chini nyinyi bakini hapo, I will deal with you sacrophoniously. I want to deal with this team. Yani nyinyi mnaangusha wanaume wote wenye tumekuja hapa. Si mungeniita hata mimi niwasaidie. Best man. Ah. Bwana harusi hawa. Au kuongea na hiyo watu hawa wajifunze. Mumeibiwa wapi? Sawa, kura za Tarakanithi zijefika. Wewe kura za Tarakanithi huko nyuma. Wako sawa? Hapana, umeona. Amu yuko? Leta kalingala ka gospel hapo, wache ni deal na watu. Let me deal with you. Sawa, ule mwenye alikuwa anawafunza kwa wapi, kuja mbele. Thank you. Che tuone kama tutawa excuse mkule. Sawa DJ. Nipe tu. Ama leta yote yenye iko hapo DJ. Now you know the ladies have a dance. They have a special dance, right? Sindio? You have a special performance. Na nyinyi amuna ya jamani. What's Wewe, mnakuanga wapi? Wamama wakikutana chama, nyinyi mnakuanga wapi? Maombi? Amen. Bwana asifiwe. Ani maombi. Haya, ache nione. Wache nione kata redeem. Haya. Hey. Wewe. Kai. Hey. Wako sawa kweli? Hey. Haya, twende chini. Twende chini. Nimesema twende chini. Pinya pose. Kaeni chini, kaa chini.
nimesema mkae chini. I said I'm going to deal with you sacrificially. Kaa chini. Kaa chini. Ikaradhi we. We. Koima. No, hakuna msama. Kaa chini. We. Suti ni expensive, itaoshwa. Kaa chini. Wewe kaa chini. We. Kaa chini ndio tuendelee. Sitaendelea we bwana harusi. I will not So I want to, I said I want to deal with them. Sindio? Wewe. Huu ni mtu ya, ya Nyanza. Omera, what is? Kachini. Now I want to deal with them sacrificially. No, sit down. Now I need to know something. Sawa. Now, from the congregation. Sawa, I know. Ukiangalia hapa, you can see your brother. You can see your son. You can see your cousin. Sawa. Goodness, you can see your husband. Sindio? Sindio, you can see your husband pale, sindio? Now, kindly, apart from this gentleman, weka kwanza, yake ni special case. Sawa. If you know, kuna mtu wako hapa, njoo mchukue, aende. Sawa. Nataka nibaki na huyu. Kama ndugu yako wako hapa, just come and touch him, aende akae chini. Nataka kujua wenye wanatembea peke yao. Kama mama yako wako hapa, just call your mom. If your father is here, call your father. Kama ulikuja na mtu wako, kuenita. Na niko sure ndio utabaki wa mwisho. Ah, yawa. Eh, hey, wawili yawa. Eh, hey, unaguzwa huko. Eh, hey. My God. Nyinyi tembeeni na watu. Endeni harusi na watu. Yaambianga hata sita. Haya sawa. Eh, hey, tembeeni na watu. Na hii miwani, angalia, toa miwani uone. Toa angalie. Ikikuwa mbaya itamchungaji atakusaidia. Wewe, endeni kanisa, pastor wenyu wako wapi? Aya. Okay. Eh, nimesema wa miwani. Oh, wawili. My brother. My brother. Ah! Mama hapo. Hapo mama umecheza. Hapo unaona hata ako confused. You can have the guys you can wait. Sijasa kai wait. Simama basi. The special man. You good? Good. How are you feeling? You're feeling something. You're feeling something? So ukiangalia nyuma kando wacha na wazazi. Do you see anyone who can pick you from here? Yes, my wife. Oh, your wife. Nice. I know you've been waiting to use that word, sindio? For a long time. You know this gentleman, I know him, eh? He works at MTRH. And I work at St. Luke's Hospital. So huwa tunapatana pale. Amekuwa kiniambia na ngoja siku nye atatumia hiyo word, my wife. But now, my brother, you know, she cannot just come from there, Ivo. You have to talk to her nicely. Use the magical word. Nataka utumie ile maneno ulitumia siku ya kwanza. Atoke pale, akuje hapa. Si mimi. Maneno yako ndo imfraishe, imtoe pale, akuje akuchukue. Kazi kwako. Kuja. Ati kuja. Hey. Wanaume wa huku Elgeyo Marakwet. Ati kuja. We. You don't read the Bible. Kwa Biblia kuna vitu. Just say some magical words. Baby, would you please come in? Ati, would you please come in? Is that enough? Is that enough? Goodness. Is that enough? No, amekata, si mimi. I love you, baby. Amesema, I love you, baby. Is that okay? Ah, hiyo itamtoa. Hiyo itamtoa. So, thank you so much. Goja, kuja hapa wewe. Acha, si. Relax. Thank you so much. Aya, DJ Kata. You know this lady, she has used a lot of energy from there to here. Now, I want to request you one favor. Mzigo ni yako, ni wako, mubebe, mrudishe pale. Kitako mbebe kwa mgongo, ni wako. Pastor alisema yes. Thank you. Tuapigie makofi. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, thank you.
Asante DJ.